Kesya la asubuhi Oktober 24 ya mwaka 2024. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya pekee. Tunasema asante kwa ajili ya pumzi ya uhai. Asante kwa ajili ya chakula cha kimwili na kiroho. Tumekuja miguuni pako tukiwa na haja zetu mbalimbali. Lakini kabla hatujanena nawe kuhusu hizo, tunasema asante kwa ajili ya kila jambo ambalo umelitenda maishani mwetu. Asubuhi ya leo tunapokuwa tukiomba, tunaomba ukatusikie na ukatutendee sasa na mapenzi yako. Zaidi sana tunapojifunza neno lako, enda nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema ubatizo na mateso ya Kristo. Wakolosai sura ya pili aya 12 inasema, mkizikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufuliwa katika wafu. Kristo alipumzika kaburini siku ya Sabato, na wakati viumbe watakatifu wa mbinguni na duniani walipokuwa wameamka asubuhi ya siku ya kwanza ya juma, alifufuka kutoka kaburini ili kuanza upya kazi yake ya kufundisha wanafunzi wake. Lakini ukweli huu hauiweki wakfu siku ya kwanza ya juma na kuifanya kuwa Sabato. Yesu kabla ya kifo chake aliweka kumbukumbu ya kuvunjika kwa mwili wake na damu yake iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Katika kaida ya meza ya Bwana alisema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na ile aya 26. Na muumini aliyetubu anayezichukua hatua zinazohitajika katika uongofu, anakumbuka katika ubatizo wake kifo, mazishi na ufufuo wa Kristo. Anashuka ndani ya maji katika mfano wa kifo na maziko ya Kristo, na anainuliwa kutoka majini katika mfano wa ufufuo wake. Huishi maisha mapya katika Kristo Yesu. Jeshi la malaika lilijawa na mshangao walipoona mateso na kifo cha mfalme wa utukufu. Lakini haikuwa ajabu kwao kwamba Bwana wa uzima na utukufu angetangua vifungo vya kifo na kutoka katika gereza lake mshindi mwenye furaha. Kwa hiyo ikiwa moja ya matukio haya yote inayopaswa kuadhimishwa kwa siku ya mapumziko ni kusulubiwa, lakini naliona kwamba hakuna moja ya matukio haya yaliyokusudiwa kubadilisha au kufuta sheria ya Mungu, badala yake yanatoa uthibitisho mkubwa wa kutokubadilika kwake. Sabato iliwekwa Edeni kabla ya anguko na iliadhimishwa na Adamu na Hawa na jeshi lote la mbinguni. Mungu alipumzika siku ya saba, akabariki na kuifanya takatifu. Naliona kwamba Sabato haitafutwa kamwe, lakini watakatifu waliokombolewa na jeshi lote la malaika wataiadhimisha kwa heshima ya Muumba mkuu hata milele. Hii ni Oktoba 24 na mada inasema ubatizo na mateso ya Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.